Sophia. Wewe yako pia umebakisha. Hi. Pia umeweka red flag. My name is Sophia. I didn't get your name. Babunye. Babunye. Yeah. I like you. You look so nice. You look so composed. And oh boy. Oh boy. Yeah. Oh, ah. Oh. Massage. Mimi hata siwezi ku stop. Please massage each other for all you want. Eh, babu. Ofu. Ofu, change careers. Change careers, my brother. Change careers. Oh my God. Toka hapa. Wacha nione. Unataka kujipozisha hapa at when you're next. Angalia hiyo. Ona hizo fingers. But yani. Sasa. Akina kanika pasta na takuza anointing well. Ukininua dawa hii, magonja yote yanapotea. Ofu. I have changed my mind. Before we continue, I'd really want to know Anastasia's view on this guy, because leo nimeona anazima kwanza. Anastasia ni nini ya kwanza? Hata alipoingia hakuna kama kuna kuinua emotions na mood swings kwa issue.